tu 1,300 tena CDF wanakupea kwa 1,300, si ndio? Lakini kama hapa Lusengeli umeleta mwanafunzi, usiwache tu mwanafunzi kwa shule useme nitaenda kujaza basari, hapana. Kama basari imekulipia kidogo, we mzazi ingangana kidogo tena ulipe kitu kidogo. Mkitaka watoto wafaulu, mama wakati wanakuja nyumbani wapatie nafasi yao wakasome. Na hiyo ni lazima ifanyike. Hapa tuko na kupembelezana na mtu kwa sababu hao watoto wasipofaulu, tabu iko na sisi, shida itakuwa na sisi wale ambao tumewazaa. Vile serikali imesema ya kwamba hamwezi tena kuambia mtoe pesa zingine. Zile pesa ambazo mnatoa tu ni zile za kulipa school fees. So wazazi tafadhali, kwa sababu wametoa hivi matoleo mengine yote, tafadhali ulipe school fees. Na principal kwako, tukitaka tupate hizo A's, utafunga bana hapa ndizi yengo mzee kwa yote fees ndani. Let's go.